ingine atikwenda kulipa bili ya hospitali. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na chronic illness fund ambayo italipa gharama ya hospitali kwa wale wote wenye chronic illness, kama ni cancer, kama ni hypertension, kama ni diabetes. Tutakuwa na fund kamili ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya, ili wa Kenya tena wasiingie kwenye umaskini kwa kuuza mali yao kwenda kulipa bili ya hospitali. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nakuru. Kuna watu wanapinga hiyo, ati wanasema wanataka nyinyi mkose ati NHIF, ati mbona unalipia hawa watu maskini, mbona unapunguza ya wale kutoka 500 mpaka 300. Mimi nataka niwaulize, kwani hii Kenya ni ya watu wachache ama ni yetu sisi zote? Sini yetu sisi zote. Mnataka Kenya ambayo wengine wanajivunia na wengine wanavumilia? Hapana, wachane na hiyo upuzi. Ama namna gani? Ati mambo yao? Ule jamaa anasema niwaambie mambo ni matatu. Ndio? Wale wanapinga hii maneno yote hii, mambo yao ni mangapi? Wawache mchezo. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nakuru, kwa mapenzi ya Mungu, Mungu atatujalia tutabadilisha hii Kenya. Ndio hawa vijana wapate ajira. Ndio nyinyi pia mupate bima ya afya, muende hospitali mutibiwe, muende nyumbani bila ya kulipishwa. Na vile vile tuwe na Kenya ambayo kila Mkenya anajivunia. Tuwachane na Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Nakuru tumekubaliana? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Universal health coverage iendelee isiendelee? Affordable housing iendelee isiendelee? Ajira ya hawa vijana, tupange tusipange? Watoto wenu mnataka kusoma, si ndio? Mnataka tuzalishe chakula, si ndio? Mimi nataka niwahakikishie tutapanga vizuri, tuhakikishe kwamba ile pesa karibu bilioni 500 tunatumia kuagiza chakula kutoka nje, tutaipunguza kwa kuzalisha chakula hapa nyumbani. Ndio tuweze kufukuza kabisa aibu ya njaa kutoka taifa letu la Kenya.